salamaleikumhebd karibuni tena tajiri Kitchen na leo nimewaandalia mapishi ya wali wa mbogamboga mboga, pamoja na kuku wanazi mtamu sana na hivi ndivyo vitakavyofanana kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii usisahau kusbsrib kuik kuen na pia kuishia kwa uwapendao na baada ya kusbsribe bonyeza hiyo kengele ili usipishwe na video zangu zinazokuja kila wiki pia usisahau kunifollow katika social media zangu facebook na instagram kote natumia Kitchen. karibuni sana jikoni mahitaji yetu ni mchele mafuta ya kupikia njegera lakini zangu ni frozen kama kuna fresh itakuwa ni vizuri zaidi karoti viazi pilipili pili boga ama kwa jina lingine pilipili pili hoho pamoja na kitunguu maji Okay? utaanza kwa kuosha mchele wako na uloweke kwa muda wa nusu saa itakuwa ni vizuri zaidi na hizi njegera zangu sitazichemsha kwa sababu ni laini alafu na ukatekate vitu zako kama hivi kwa hivyo ni vizuri sana uanze kuosha mchele mchele kwanza okay sasa ni wakati wa kutayarisha kuku wetu hapa nitatumia kuku kama mnavyomuona kuku ambaye hana mifupa ni steak. nitaweka thom pamoja na tangawizi mbichi jiko kimoja cha mezani na pia tegemea na wingi wa kuku wako na nitaweka pilipili manga nitaweka chumvi utaweka saizi yako na upenda nitaweka manjano na pia nitaweka curry powder. Na hizi viungo utaweka kulingana na kiwango cha kuku utakao utakayetumia. Kama ni mwingi itabidi uweke spices nyingi kama ni kidogo teka kidogo. Tategemeana yao mwenyewe pia kama unapenda unapenda spices. Alafu tutakamulia limau. Ni vizuri sana wakati unaweka kiungo katika aa, kuku wako ama ni nyama ama ni samaki vizuri uweke kiungo kama hichi kidogo unapata ile ladha ya ngwadu inapatia mchuzi wako ladha nzuri sana kwa hivyo utakoroga vizuri kama hivi alafu sasa tutaenda kumloeka huyu kuku kwa muda wa ntusaa ili apate kushika hizi spices vizuri kabisa okay sasa tunaanza kupika wali wetu nimeweka kitunguu maji na mafuta kama navyoona kimeanza kuiva kidogo Alafu naweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi jiko kimoja cha mezani lakini kama mchele wako ni kidogo utaweka nusu na pia nitaweka viazi na nitaweka chumvi. Viazi ni vizuri wakati unafupika na mafuta kama hivi uweke chumvi. Vikipika na chumvi na mafuta viazi huwa vinakuwa vitamu vinakuwa na ladha nyingine nzuri kabisa. Kwa hivyo utakoroga vizuri alafu utafinika kwa muda wa dakika tano ili viweze kupikika okay? baada ya dakika tano tunakuja tunafungua kama hivi unakoroga vizuri utaona havijashika kwa sababu kuna mafuta haviwezi kushika sasa tunaweka karoti njegera pilipili pili, hoho pamoja na pamoja na mchele alafu tutakoroga vizuri na tutaweza kufunika huu mchele kwa mda wa dakika tatu ili upate kupikika na mafuta utakuwa mtamu sana yani hiyo tutaofinika kwa muda wa dakika tatu hivi mpaka nne okay baada ya dakika nne tunakuja tunafungua tuna tena vizuri kama hivi yani kuuchanganya alafu sasa tunaweka maji mimi hapa nilitumia mchele glasi moja niliweka maji glasi mbili na nusu lakini pia itategemea na wewe mchele utakaotumia kama mchele wako unakunywa maji mengi ama kama haunywi maji mengi wako wewe mwenyewe na pia utaangalia kama chumvi itakuwa iko sawa kama takua haiko sawa hapa utaongeza utaongeza chumvi alafu utafinika tena kwa muda kama dakika tano sita hivi uweze kupikika okay? baada ya hapo sasa unakuja unafungua na unaukoroga vizuri unaangalia kama mchele wako uko tayari kuiva kama itakuwa bado utaongeza maji hapa kama itakuwa ukiona maji natosha utaufinika ili upate kukauka mchele ni vizuri usiukoroge koroge Hapana, ukikoroga koroga pale mchele wako una, una, una katika katika. pia utaangalia viazi

unaweza pia kufinika itasaidia kama hivi upika, kwa hivyo tutaupika kwa mda dakika kumi na tano ishirini itakuwa upo tayari okay sasa ni wakati wa kupika kuku taweka mafuta katika sufuria kama hivi alafu hapa niko na spices ndelasini iliki ya unga nilioisaga sta na hizi majani ya ndelasini utavikaranga hivi kwa mda wa dakika moja baada ya dakika moja utaweka kitunguu chako ulicho kikatakata kidogo kidogo kama kama hivi alafu utaweka jira mombasa wanaziita binzari nyembamba hizi sikuwaonyesha hapa lakini nilizipasha moto kwanza alafu nikaziponda ama kuzisaga ukizifanyia hivyo hua kuna ladha nzuri sana unapata hiyo pati samahani si kuweza ku kuonesha yani nilisahau kuonesha na pia ukiona mafuta hapa hayatoshi utaongeza mafuta ndio hizi spices ziweze ziweze kuiva spices zikiiva na mafuta kama hivi zinakupatia ladha nzuri kabisa kwa hivyo utavipika tena kwa muda kama dakika mbili hivi ili viweze kupikika na hapa nitaweka pilipili pili hizi hizi zinakupatia ladha katika mchuzi wako na kidogo huwa zinawasha kwa hivyo si lazima uweke kama itakuwa haupendi kama utakuwa unapenda kuwashwa utaweka okay baada ya hapa sasa tunaweka kuku wetu utakoroga vizuri sana huyu kuku alafu tutamfinika huyu kuku ili aweze kupikika kwa muda wa dakika tano baada ya dakika tano nitaweka nyanya ya kopo na utaweka kama vijiko viwili hivi ama nategemea na wingi wa chakula chako utakoroga vizuri alafu hapa, niliweka vitungu, vitungu za, za hizi vitunguu ni zile vitunguu virefu zile za hizi huwa zina ladha nzuri sana manapenda sana kuzitumia na hizi pilipili haziwashi nimeziweka ili kupata ladha pilipili ua pilipili mbichi zina kupata ladha nzuri sana katika mchuzi wako alafu nitaweka nazi nitumia nazi hii unaweza kutumia nazi. Kama ukunawe, ni vizuri ni kama, kama hivi alafu tutamfinika huyu kuku wetu tena kwa muda wa dakika tatu okay? baada ya dakika tatu utakuja fungua wako kama hivi, utamkoroga Naona hajashika yuko sawa alafu tutaweka majani ya gilgilani kwa jina lingine inaitwa dania hapa utakoroga vizuri alafu tunaipua hatutaki hizi dania ama majana ya gigilani yaive sasa hapa tunaipua ndo tuzidi kupata ladha nzuri zaidi okay sasa ni wakati wa kupakua chakula chetu kama mnavyokiona wali uko moto sana huu na umetukelezea vizuri kabisa ni vizuri sana kuuchanganya wali wako kama hivi hata kama hautautumia wote lakini ni vizuri kuuchanganya ndo hata ukija ukikaa usije kushikana sasa ni vizuri hapa uutwanishe kama hivi hata kama hutoutumia wote lakini vizuri sana uutwanishe kama hivi na viazi vyangu navyokawa mnavyoona vimeiva vizuri kabisa kwa hivyo sasa tunapakua chakula chetu katika sahani kama hivi navyoona hapa yani hapa ni utamu utamu wa hali ya juu wale unanukia harufu nzuri sana na wetu nao pia umekolea viungo sana eh? umekolea spices nzuri sana yani hapa leo ni utamu utamu wa hali ya juu natumai mumependa mapishi yangu na pia mutayajaribu kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii usisahau ku lik kuent na pia kushia kwa uapendao na baada ya kusubscribe bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki pia usisahau kunifollow katika social media zangu facebook na instagram kote natumia tajiri Kitchen. karibuni sana tajiri Kitchen kwa mapishi zaidi bay